Sisi tuko na hasira mingi na ndio naona wananchi wa Kariga wana demonstrate leo. Kwa maana siku ya last Friday. OCS Guhad Mohamed wa Karatu police station alikutana na ng'ombe akitoka Gatundu. Hiyo ng'ombe ilikuwa nauzwa na kijana mmoja wetu anaitwa Mohea. Mohea ni mukaji wa Karinga na ni kijana wa Sigomadha. Ambaye anajikaza kabisa kulisha ng'ombe kwa maisha ya hasura. OCS alipokutana na hiyo ng'ombe aliishika na akashika mwenye kununua hiyo ng'ombe. Mwenye kununua ng'ombe akamwambia sisi mimi nitarudisha ng'ombe kwa mwenye kuniuzia ndio mjue sio ya wizi. Mwenye ng'ombe alirudisha ng'ombe kwa Mohea. OCS akaifuata mpaka kwa boma yake. Bila ridhini ama bila court order akaingia kwa Mohea. Ndio akatoa risasi bunduki yake akaonyesha Mohea. Mohea akajisalimisha lakini OCS akaona Mohea ametoa pesa ile alikuwa ameuza ng'ombe akarudishia mwenye kununua. OCS akasikia vibaya kwa maana alikuwa anaitisha 20,000. Sasa hiyo maneno ikafanya OCS ashike Mohea akapitia kwa Mr. Gesheru probation officer wa Gatundu. Kwa maana alikuwa anataka kupunish Mohea asipewe board. Akasema anataka kuchunguza mambo ya Mohea. Sasa Mohea ako remand 10 days. Tunaomba sisi OCS vyenye ametusubua hapa. Anatumia hiyo gari ambayo amepewa na serikali kunyanyasa watu wa Karinga. Kuja kukujia pesa kwa ba, kwa biashara za watu. Kwa hivyo sisi tunauliza OCS anafanya nini hapa? Sasa tukanunua hata huyo broker tuko naye hapa. Alitufuata akatufuata mpaka nyumbani. Akasema ati hiyo ng'ombe ni kuiba tunaiba. Tukamwambia tuende Gatundu, tuseme aseme hiyo maneno vizuri kwa kotini akakataa. Akatufungia siku mzima tulilala huko. Nataka huyu OCS wa Karato afuatwe. Juu sisi ametunyanyasa sana. Wakati tunanunua ng'ombe anasema ati tunaiba ng'ombe na akatufuatilia na akatunyanyasa ng'ombe. Sasa sisi tunataka haki yetu. Mimi kwanza mimi ni mimi sina bwana na mimi najikaisa peke yangu. Na hiyo ng'ombe ndio bwana yangu na alinyinaganya 10,000. Nataka nirudishie hiyo pesa. Tulikuwa na mama wakati alikuwa ameenda kununua ng'ombe yake. Sasa usiasi alisikia tumenunua ng'ombe. Alitufuata na cruiser. Alikuja akatuambia sisi tukae chini. Tukakaa chini wote. Baada asikie venye tumenunua ng'ombe, akutaka kusikia. Sasa alitupeleka Karatu. Kutoka Karatu huyu mama alikuwa ametoa pesa 10,000 akumrudishia. Mimi hapo nilitoka na 5,000. Tukamwambia tuende kotini hataki. Para Karatu ni kama kijiji ya pesa. Ukienda pale hakuna risiti. Wewe unaingia hapo unatoka na 10,000, unatoka na 5,000 na hakuna risiti. Sasa tukamwambia sasa kama amesindwa na kufanyia watu wa Darugo kazi, achana na kazi tuletewe usiasi mwingine. Juu hiyo gari yake ni kama ina ikiona gari ya ng'ombe imebeba, ni kama imebeba bangi. Anakibizana na gari ya ng'ombe. Mimi nilikuwa siku ya Sunday usiku. Nikaenda kwa gurumu asubuhi Monday, nikapata doma simeibiwa sote. Kwenda pale kwa OCS kustaki maneno, aliniambia atakuja lakini hakukuja. Hata ukimpea pesa anakupea pesa aweke gari mafuta ndio akuja aone hiyo claim bali imefanywa. Ukimwambia kitu hataki, hata doma zimeibiwa zote huko gurumo, hata yokuja. Ukimwambia kuja leo siku hii bila huku siku nyingine huko aende ripotiwe, hata yokuja. Sasa sisi tunataka kama wakaaji wa Kariga ni aondoe huku aende kabisa, hatumtaki huku aende. Kama sasa hii kazi achana nayo, hata Karimi hata yeye. Sasa sisi tumetoka kabisa, tumechoka kabisa kabisa, tumechoka na yeye. Unapata hapa kusaki kesi, lazima uwape pesa waweke gari mafuta. Kama mtu akiona vibaya huko nyumbani ama yule ni sata gani, gari inakuja polisi, hawezi kuja bila kupea kitu. Lazima apewe 3,000 ndio akuje. Na kama hawezi fanya kazi aende, hatumtaki huku aende kabisa, aende. Nikani na kale.
No more than you talk with your governor Mutumio, the 12 what you know, CS in a drove yake. I get to Korahadu to our Tangobe, ready to Korea Girangobe at the Neako. Okay, and I drove out to Goku to Kermafego to Aditoria Karatu. Nahadu hatu di igotine rucini atwirire tweteirwa ndu ne bia twitirie narafuata kihoto kumenya kana ngombe yari yaku iwo kana ni kugura twagurite tokinya mundu rawendetie ngombe ni ukiria rucini na akiwa ngombe ni kugura twagura ni mutumia wendetie na mutumia agicokerio bia no andu acokerio mwiri tu bia ciake arengire bia cia mutumia uyu ngiri 10 akimucokeria besa icio ingi ni giuma hau ndairwa makiria ma ngiri 5 ndamwe tu thigotine ndakwa tu thigotine eyo gari ya driver ya karatu yona gari ya ina ngobe ikora tarifa ngi atengeria tuturete kuhienya tukuwite ngobe ndenda kuona gari ikuwite ngobe ucio wa karatu kuma haitwa ya kiongera ni ku muthenya wa kiumia uto ngurumo ne kwairwo nduma na gwakwa sikiyo nduma nyige tangu ne igire uguo nduma si kunya nginya ngi 20 tuikora ne kuyero cine atugithi tugitwa ucio si ha karatu tukimwa nduma sikiyo iyo tokimwa turi na ndoti magura nginya ndu maguku no twa mwira oguo o si dasu kana guo akamwe muhe kindu kinini okeone mugura kuya kuige to nduma ona mungi muhe ki ndaroka kamwe ti ngiri igire ngacha kira ngari maguta niguo thi hone aria kire imwe yekeirwo no wa mwira oguo ndaenda guka ito akimwe ti ri aikona kuta kuruta wira uria kwagirire ri no agithire turehe muru kuta kuta wira aro wira wake no wira no gwikira bia muhuko wamwe to ndake cio yothe oro wake no bia wa mutho na kesi ndo oro wake aye do bia kuno hoeni ni tamu ikiri wa kali ga kwa tour south to hali o cs yo
tulehero mo CS yoge ukota kuruta wira no ukota kuiguana ndo gukatundu ura tukwenda uiko wina kaundu othe ura wikore ngari ya forithi no nginya wito ngirige ka 3 niguikire ngari ya maguta ethi nginya hari urenda ona mudu angikore mudu ntathe na mucie ugo uthia mburu na nyoba ne hina hau kana wikire atia wathirutaga ha forithi no nginya wito bisa wikire ngari ya maguta ethi nginya hari urenda CS ucio nie ni andunyire besa ciakwa siringi ngiri 10 akinjigerera kigenyo ate ndai ya ngobe na ni ndi yite ngobe ngobe ni kwenderio ndende irio ni mwene ithwe to inukia ngobe acokire agitutumira ngari igituma thutha igiuka nginya mucie nginya ake we mwenyewe agiuka akiuga ate turi ici na ngobe ni kuiya tukuiyete uguo nie no nyende atweherere na nigetha tuone kihoto gitu to hatire hinde augaga ate ne twikite wega hinde ciothe aturite atuigireire igenyo nie kwanja ngiri 10 ciakwa icio andunyire no nyende njokerio tondu ci ngomatha na nie ne ndi heaga irio na ciana ciakwa mako mundu ndangigura ngombe atware hangi etagia marua na marua wa mutwarira akauga ati marua mau ni fake hinde ciothe gutire hinde arumagirira kihoto gitu oguo marwa mau wathi kumutwarira auga ni fake agacoka agagwetia besa twamwira tuikuruke kianda akarega kwa CS gatundu akarega oguo afatie akinyukirio ikinya na mbere ya gukinyukirio ikinya abe andihe ngiri ciakwa 10 kwadia ngombe yake ngiri 140 CS agitungana na ngombe haha gikure aimbete na gatundu OCS ni gwigi adi madire ngombe yo anengerwo ngiri 20 mwene uri wagurite ngombe akiuga ndigukunendie to ngombe ti yako ya ngucokeria mwene ngombe ithio turi andu akaringa ni twawitinesire ngari ciere itwaranite nginya kwa muhia mucii na sia kinya kwa muhia mucii OCS arutire mucinga akiuga muhia ekwenda arenda kumutamanga muhia mundu ratui ni mwanake munini akirigwo ni ati agweka akiuga wende kuhakana riu muhia erumande nginya thaici arasafa for nothing kugo twena ruo ithio ikaria karinga ni kuona mwanake munini mwerutiri wira hasura akisafa ni ndo wa OCS.